Bana inaitwa Kevin Sigola Odhiambo alias Jibaba. Mambo ya fuel sahi imefika kwa step yenye inatuumiza sisi wananchi, haswa sisi wana bodaboda wenye tunaendesha pikipiki. Sahi kama sahi lita moja ni 179.5. Sahi abiria hata ukimwambia mahali pa 50 ukimwambia ni 100 ama 70 anakataa. Na serikali iliahidi vizuri eti itapunguza kiwango kama bei ya fuel. Lakini sahi wameongeza na shilingi 20 juu. Sasa sisi tutafanyaje? Sisi vijana, si kazi yetu ni kufanya kazi. Tukifika jioni tulishe wenye tunalisha, kama mimi nalisha mamangu na watoto wangu. Sasa hakuna kazi, tutafanyaje? Ajira pia hakuna kwa mayouth. Wajua tukiwa idol ndio zinaletanga mambo na wizi, sivi mara nini, mtu amepigwa ngeta, mambo kama hayo. Serikali kama ingeweza kuintervene, at least itoe subsidy, hiyo fuel reduce, itakuwa imetusaidia sana. Sasa hivi tunaumia mbaya sana. Kama sasa unaweza kuona watu wamekaa tu, wana pikipiki wamekaa tu, hakuna ajira. Umefariki. Ukiambia customer anaenda, kama tuko na estate nyingine inaitwa Lolwe, ukiambia mtu Lolwe tuso, anakuambia akona 70 full umeweka, ni na ukiangalia distance unaendesha Honda, unaendesha Boxer 150. Sisi tunaumia bwana. Bwana Rais, Rais mtukufu, tunakuheshimu, wewe ni mtu wetu, ngawaje hatukukupatia kura, lakini wewe ni rais wetu, tunakupenda, tafadhali ingilia hii maneno. Wewe ni mtetezi wa wanyonge, tunajua. Kwa jina ni Para hapa around Patel. Mimi ni mfanyikazi kwa matatu. Ndio huyu abiria hapa ametoa, kataa kutoa pesa vizuri. Ametoka kwa nyumba yake ya kijani, ile pesa tu ya kawaida ndio anataka kwenda nayo mahali. Tena ako na raka. Sasa watu wanakuja na wengine wanarudi kwa mlango pale wametoka. Sasa hiyo mambo ya fuel tumekataa. Mimi kwa majina naitwa Antonio Kapole. Mimi ni mtu wa Busia, lakini napiga ngware Kisumu. Kisumu County. Kwa mimi naomba Mheshimiwa Ruto utusaidie, kweli imepanda. Sisi tumekupigia kura hapa Kisumu. Kama mimi kwanza watu wale wananipinga, lakini nimekupigia kura. Utusaidie na fuel. Fuel imepanda, unga imepanda. Nataka tu tusaidie. Hiyo tio yangu mheshimiwa. Na mimi na kwa majina naitwa Felix Odhiambo, mkazi wa Kisumu. Mtu naendesha bodaboda, nilikuwa naomba rais atuangalie mambo ya fuel, kwa sababu mambo ya fuel yanatumiza zaidi. Hasa sisi wana bodaboda, kwa sisi hata kasamu kimongelesha sasa hivi mambo ya fuel yameongezeka, haijisikia. Sisi tulikuwa tumeomba rais alituahidi kwamba atarudisha bei ya kila kitu after 100 days. Na sasa tukisha ona hii mambo, ameshaanza kuongeza mambo ya fuel. Sasa tujui Kenya gani inataka. Hatujui Kenya gani inataka sisi kama wa Kenya. Hata kama tulikuwa tunampinga, sisi tunaomba tu ameza kuwa rais wetu wa Kenya. Tunaomba tu atu serve tu kama watu wa Kenya sisi wote. Atupea kietu kama wa Kenya. Kwa sisi wanabodaboda tunaumia, hasa sahizi sizirudi na kitu kwa nyumba. Hayo ndio niko nayo. Mimi kama mkazi wa Kisumu, kwa majina naitwa Kalebo Diwa. Nasema mafuta imepanda juu sana. Lita GL imeenda 179. Prabiriko chiko. Sijui mbona imekuwa hivyo. Lakini najua serikali iko na haki. Mimi kama mtetezi wa bodaboda. Natetea watu wa bodaboda. Nikisema tafadhali bwana rais, rudisha tu mafuta ikuwe chini, ikuwe sawa. Mafuta iko mbaya sana. Saizi hata abiria hawezi ongeza kitu. Ruto ni baba ni Ruto. Narudi kwa nyumba bure. Tutarudi bure. Nalipa loan. Leo nalipa bwana. CRB. Uhuru CRB bwana. Nitoe kwa CRB angalau mambo ya loan ikuwe sawa. Tutoe kwa pressure. Asante sana.